Peter Mwema Muthaka. I'm the one heading the Mafundis Kenya with the Habrela Court Jua Kali Contractors. Tumejiungana pamoja. Sa na hii mambo ya imeenda kotini ndio inatusumbua akili sana. Hawa watu tutawapeleka wapi kama koti inaweza simamisha hiyo housing levy? Kama kiongozi wa hawa wamenituma niulize swali moja. Hao wameanza kukula mzuri. Wataenda wapi? Watoto wao wanaenda shule, wataenda wapi? Kama hiyo mswata inaweza angushwa. So sisi ni kulilea koti tu ituhurumie na his family. Unaona mafundi wako hapa, nimewaita na family sao ndio waone vile wanakaa. I think you can see these are families of these fundi. Simuinue mkono muonekane. Kila mtu akona bibi yake hapa, wanakujanga hapa siku ya kuchukua mshahara, wanaenda nyumbani wakiwa happy. So now hii tuko na wasiwasi sana kama koti inaweza anguche msaada, sijui watu wataenda wapi. Sijua taruti ile mashinda walikuwa na kuindono. So mimi ni maombi yangu kama kiongozi wao ya kwamba koti itatusikia kilio yetu. Na iachane na hii maneno pile president amepanga. Hiyo ni Kenya mzima yote. Si hata hapa ni Nairobi peke yake. Ni Kenya mzima, kila watu wote wako sawa Kenya mzima. Kama wakaaji wa Islamu. Hakuna mtu aliumbwa ama aliyeko mahali lazima kuwe ni Waislamu. Hatufurahishi kukaa kwa Waislamu. Watu wameishi kuteseka slum. Maisha slum ni ngumu hata kushinda maisha estate. Sisi saa stima ni bei kali hata kushinda wenye wanalipanga token. Token ni 100 na unaanga watu wanamaliza mwisho wa mwezi. Lakini hapa stima yenye katel tunauziwa ni 500, unapata 600. Mwezi hata imeijaisha tena stima inapotea ikienda ikikuja, hata tu benefit sana. Choo kwetu tunalipa shilingi 10, shilingi 5 choo. Maji ni bei kali, mtungi ni mbao ikiwa imepotea. Wakati yenye iko normal ni shilingi 10. Mimi nashangaa nikusikia hata estate ati maji hata kwa mita ati wanazalipa hata shilingi 150 kwa mwezi. Inaniuma sana. Wakati yenye tumeletewa mradi kama hii tuishike na mikono mbili tusaidie tuinuke. Watu wanaipinga, wanaweka siasa ndani. Sisi tunaomba hivi. Hatutaki siasa kwa mradi. Tunataka tuinuliwe, maisha yetu ipande juu. Tunataka tu enjoy ile privilege matajiri pia wanaenjoy nayo. Na sisi tumekuja kurealize hii mradi inapigwa vita na private developers wenye wanasikia uchungu. Nyumba the same zenye zinauziwa matajiri na bei kali, sisi tunazipata kwa bei nafuu. Sasa hiyo ndio vita imekuwa kubwa sana, na sisi tunaomba mahakama, na tunaishukuru kwanza kwa kuweka hiyo staying order ya hiyo 1.5 housing levy. Tunaomba tu atushikilie na wasikie kilio cha wanyonge. Sisi si ati tumeumbwa tukae slum. Ni ile yenye maisha ilitubidi tukae tu mahali tuko, na saa hii tumepata opportunity ya kujiendeleza. Kwa hivyo mahakama iangalie kilio cha wengi. Tumepata opportunity, wacha tutumie hiyo opportunity. Tunaomba serikali tuunge mkono, tupate nyumba zetu, at least hata watoto wetu wakuwe na privacy. Hebu imagine nyumba unaishi mama, mtoto na mzee kwa nyumba moja. Kila kitu wote unafanya, hata kama ni ile mapenzi nani anaona. Na ndio unapata mtu kibira, mtoto wa kibira miaka 10 hakuna chenye ajui. Na si ati tunafurahia, tunataka at least nyumba yenye tunazapata watoto wako kwao, wazee wanalala kwao, at least tuna enjoy hiyo maisha. Naitwa Daniel Masharia Kihanya. Nafanya kazi pale Gong Road ya fabrication. Nimeajiriwa. Umeambiwa unakata 1.5%. Na yeye mwenye amekuajiri anakuongezea 1.5%. Ukiangalia na upande mwingine, that's a salary increment of 1.5%. Na kama venye serikali imeahidi, after 7 years hizo pesa utapata ndizi zako. Which is one of the biggest opportunities. It's like a saving you are doing of 1.5% plus 1.5% of 3% that you are saving. Kwa majina ni Joseph Muhia. Nilikuwa nimeongoza ile kikosi ilianza pilot project ya affordable housing pale Park Road. Na tumepewa jukumu ya kukuja kusaidia wale watu wako hapa Kibera waweze kufanya venye tulifanya pale Park Road. Na kwa ukweli jua kali ni opportunity hatupatangi. Saa hii imepatikana. Ile kitu ningeomba rais ni akufe na sisi. Vile tulikupa na yeye kwa kura, akufe na sisi saa hii hapa. Hii judiciary tafadhali, tunawaambia tafadhali. Kama mnataka tutoke nje sisi wote tufanye maandamano ile kubwa sana, na watu wa jua kali ni sisi tuko wengi sana, tutatoka tu sababu hii ni opportunity tumepata na hatuwezi wachilia tu iende namna hiyo. Majina ni Miri Wanjiko, mkaaji wa hapa Kibira. Bwanangu ni mfanyikazi wa hapa. Sasa kenye ningependa kusema enye hii mradi inatusaidia sana. Na mkisema itolewe mtakuwa mnatukosea kwa kweli. Kwa sisi ni wakaji wa hapa, hata hizi nyumba tunagoja ziishe tuingie tuna save. Sasa kazi ikiisha tuta save aje?
Mimi kenye ningeomba ni mradi tu iendele. Juu hapa ndio natoa school fees, ndio natoa chakula na kulipa rent. Sina kazi, ndio tunagojea. Tukule, itulishe. Kitu ingine ni mvua ikinyesha. Si tunaganga tu na wasi, unapata hata uwezi toka kuchota maji nje, unachota tu hapo kwa nyumba, unaweka tu besheni. Kwa kitanda mnalala na watoto kama mumekaa hivi. Na ndio maana tulisimama na president wetu Samuel William Ruto, ndio at least atusaidie. Na kwa kweli asituache.